Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu, mimi ndugu yenu katika imani nimejitokeza hapa. Lengo na madhumuni nimekuleteni biashara. Na biashara yenyewe lakini ni ya kufanya na Mungu, sio kufanya na watu wenzenu. Biashara yenyewe ni jengo la msikiti loko nyuma yangu hapa linavyoonekana. Ili jengo limekwama hapo kwa maana ya 200 za Waislamu eneo hili ambao walijichanga ili kujenga msikiti kwa sababu hawana msikiti katika eneo hili. Na eneo hili hapa tulipo ni katika kijiji cha Iponyanguzu, mtaa wa Bugaka, kata ya Kishiri, katika wilaya yetu ya Nyamagana mkoani Mwanza. Ndugu zangu, tunakuombeeni msaada. Pia ajitokeze mtu ambaye anaweza akatusaidia. Tunao msingi wa jengo la imamu pembeni ambao pia tunahitaji apatikane mtu ambaye anaweza akatusaidia kujenga jengo hilo ili imamu aweze kupata mahala pa kuishi na kuendesha ibada na masomo mengine ya kidini katika eneo hili. Lakini vile vile eneo hili pia linazungukwa na maeneo ya watu takriban watatu ambao maeneo yao yameingiliana na eneo la msikiti. Kwa hiyo akipatikana mtu mwenye uwezo akaweza kuwanunua hawa watu ili eneo hili la kituo liwe ni la kutosha zaidi. Kwa mawasiliano zaidi na maelezo zaidi, namba zetu za simu zitapita hapo. Shime alaikum wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wahda wa salatu wa salamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahabatihi ulil mada wa salimillahumma tasliman kathira amma ba'du. Leo tunaita tena darasa la kuondoa mkwazo katika mipango. Kuondoa mkwazo katika mipango. Kuondoa mkwazo katika mipango. Hiki ndio kichwa chetu cha somo. Nakuletea somo fupi kwa mtu ambaye kila anapofanya shughuli zako zinakuwa zinakwama. Unapofanya shughuli zinakuwa zinakwama. Na unatafuta huku na huku njia bado umekwama. Ikiwa unakwama kwa sababu tu unakosea utaratibu, au unakwama kwa sababu mipango yako hujaipanga vizuri, au unakwama kwa sababu kuna hasadi inakufuata. Sasa kuondoa mkwamo katika shughuli zako. Somo fupi na rahisi. Kinachotakiwa, fanya mambo mawili. Fanya mambo mawili. Jambo la kwanza, jilazimishe kuswali swali za fardhi ndani ya wakati. Jilazimishe kuswali swala za fardhi ndani ya wakati. Na itapendeza vizuri ukaswali jamaa. Kwa mtu ambaye hana udhuru wa kisheria wa kumkosesha jamaa. Maana kuna watu wengine wana udhuru za kisheria za kuswali jamaa. Inawezekana wewe ni nesi, inawezekana ni daktari utaingia kwenye zamu. Inawezekana ni askari utakuwa kwenye zamu. Inawezekana wewe ni driver. Kuna watu ambao wanapata udhuru za kukosa jamaa. Sasa swali swala ya fardhi ndani ya wakati. Halafu unapomaliza zile nyiradi zako za baada ya sala usiondoke. Kaa pale pale uliposwaliwa na usome aya moja tu. Soma aya moja tu. Aya ya 59 katika suratu Tauba. Aya ya 59 katika surati Tauba. Isome aya hiyo mara 17. Mambo mawili ufanye kwa mtu ambaye anafanya kazi na kwenda zinakwama. Anakuwa na mipango hii nafika anakwama. Anakuwa na mtu anamkwamisha. Sasa kuondoa mkwamo katika shughuli zako. Swali swala ya fardhi ndani ya wakati wake. Ukimaliza nyiradi, soma aya ya 59 katika sura Tauba. Uisome aya hiyo mara 17 tu kila unapomaliza swala. Kama hivi tumeweza kuswali al-Asri, unaisoma mara 17. Unatia nia yako. Magharibi ukimaliza kuswali, isome sura Tauba aya 59 mara 17. Tia nia.
isha fanya hivyo mara 17, subuhu fanya hivyo, dhuhuru fanya hivyo, yani dumu katika swala zako unafanya hivyo, bifadhilillahi wa birahmatihi wa bibarakatil qur'anil karim, utaona mambo yako ukifanya yanakwenda. Na unasema aya hiyo inaanzaje? Kuna watu wengine wanataka tuanzishie. Inasema walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون ورديه ممن الوباتا kwa mtu mmoja ni mcha Mungu, kisha alikuwa ni alimu sana, alikuwa na ilmu sana, ameshakufa. Alikuwa ni mcha Mungu, lakini pia alikuwa na ilmu zote, fani yoyote ambayo unaijua wewe ya kielimu alikuwa anajimudu. Lakini mwanzo hajawa na elimu, alikuwa anasumbuka sana, yani kufahamu, ufahamu wake ulikuwa uko tabu sana, ufahamu ulikuwa unampa shida sana. Basi akafundishwa na yeye, akafundishwa na mwalimu wake awe akisoma aya hii kila baada ya swala ya fardhi. Akasoma, baada ya kusoma fahamu ikafunguka, hifidhi ikashuka, basi akawa anaweza kumeza vitabu, anaweza kumeza fani. Na sisi tukasikia sikilizisho, tukapenyezewa, na mimi ndo ninakupenyezea na wewe. Kama una jambo linakwama, jambo la halali, basi soma surati Tauba aya 59 kila baada ya swala fardhi, isome mara 17. Unaweza kutaka, kwa nini mara 17? Kwa nini isiwe 20 au 30? Unaweza kujiuliza ile swali, kwa nini 17? Hiyo sasa ni siri nyingine, hapo panahitaji sukari ya shekhe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, nakumbuka na siku ile ulifundisha. Ndio. Ulitaja katika aya za kuwafundisha watoto wakianza kuongea. Ndio. Au wakikaribia kuanza kuwapeleka shule, basi unatakiwa wafundishe. Ni aya gani? Suratul Isra. Zile sura za mwisho nafikia ziko kama tatu. Aya za mwisho. Ziko kama mbili au tatu. Anasoma zile, anasoma soma, hata kama unamsomesha anaimba, anaimba hivyo, basi hivyo huwa inampa vizuri sana kwa ni mwepesi wa kufanya.